tukio lisilo la kawaida. Familia moja huko mjini Murang'a inawataka maafisa wa polisi kuharakisha juhudi za kutafuta mwili wa jamaa yao uliopotea katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Consolata. Hatua hii inatokana na wao kukosa mwili wa jamaa yao baada ya wao kufika kwenye chumba hicho cha kuhifadhia maiti kwa lengo la kuchukua mwili wake wakauzike. Wengi wameitaja hali hii kama isiyo ya kawaida kutokana na mwili huo kutoweka katika hali ya kutatanisha. Kuwa nyeji wa madhioya wakisubiri mwili wa marehemu Edward Kariuki kuletwa nyumbani kwa safari yake ya mwisho katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Consolata mjini Kiriaini, kaunti ya Murang'a. Jamaa zake wanateta baada ya kukosa mwili wake walioleta wiki jana kuhifadhiwa, na badala yake wakapewa mwili wa mtu mwingine. Katuambia tulete nguo, sasa akaenda akafalishwa nguo. Wakati alifalishwa nguo tukaitwa tumuone. Kufika hapo kwanza nikajiuliza, kwani mtu akileta huku nywele umea? Kwa sababu babangu anakuanga nywele hapa, kuna kipala, nywele ziko huku. Sawa, wengine mzee mwingine alikuwa hapo akasema huyu ndiye Kariuki. Akatoka hivyo, mimi nikabaki tu hapo, nimesimama tu hapo. Ningoje sasa kama hao wengine wataingia. Hao wengine kuingia ndio mambulala walisema huyu si mamba yao. Na hata wahudumu wa chumba hiki walidai kutojua iliyojiri, na rekodi za hospitali hiyo na chumba cha uhifadhi zinaonyesha siku ulioletwa mwili huo peke yake. Sasa sisi tukauliza, kwa nini wao yule alirekodi fridge namba fulani, kama anasema fridge namba 11, na ile mwili anatuambia pengine ndio ilienda ikawa ni yetu, ilikuwa fridge namba 2. Nikauliza, kwani mnafanya kazi mkiwa walevi? Kwa sasa miili mitano imesaidia katika chumba hiki cha uhifadhi maiti, na huenda mwili wa Edward ulichukuliwa na familia nyingine na kuzikwa. Sova, kuna mwili kadhaa imepelekwa kuanzia tarehe 2. Tutajaribu kufuatilia mwili sote. Sasa kibarua ni kwa maafisa wa polisi kuchunguza ni wapi aliko Edward ili apate kuzikwa na familia yake, la sivyo hifadhi hiyo ichukuliwe hatua za kisheria na familia hiyo. Agnes Penda, KTN Leo.